Msanii wa Bongo Flava Bill Nass akiwa amevalia wigi kwa kile alichoeleza ni kuendana na bajeti ya serikali kwa mwaka 2022-2023 ambayo imewasilishwa bungeni leo na waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba. Serikali imesema nchi wanachama za Jumuiya ya Afrika ya Mashariki zimekubaliana kuongeza ushuru wa forodha kutoka 25% hadi 35% kwenye nywele bandia zinazotambulika mawigi ili kulinda viwanda vya ndani na kuongeza ajira moja kwa moja na mapato ya serikali. Baada ya kauli hiyo, Bill Nass akaposti picha hiyo na kuandika, kwa namna yalivyopanda bei, ukimnunulia siku akikuudhi unavaa mwenyewe. Utani, 35% sio poa. Katika hatua nyingine, wakati akiwasilisha makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya serikali mwaka 2022-2023, Dr. Mwigulu amesema serikali imependekeza kufuta ada kwa wanafunzi wa kidato cha 5 na cha 6.